Kila hadithi huanzia mwishoni mwa nyingine. Mimi, siwezi. Zuberi! Zuberi? Mama. Namkosa mama. Ninamkosa sana. Najua. Ninamkosa pia. Labda unafaa kwenda kumuona. Kumpa heshima na makumbusho. Hapana, siwezi. Bado siwezi kufanya hivyo. Zuberi? Mama, siwezi. Baba yako alikuachia hiki kwa ajili ya siku zijazo. Baba alipogundua alikuwa mgonjwa, muonekano wa usoni mwake, wasiwasi, hofu, hasira na pia kuchanganyikiwa kidogo. Lakini alikuwa na msukumo wa ghafla wa kuandika. Alianza kukiandika kitabu hiki. Nadhani alitaka kuhakikisha kuwa ana hadithi nzuri ya kumsimulia mwanawe. Inahusu nini? Sijui, lakini labda ni wewe unapaswa kugundua. Chukua muda wako, Zuberi. Hadithi yangu ilianza mwishoni mwa dunia ambayo niliwahi kujua. Njia ya mganga ni moja ya uponyaji, moja ya kuongoza. Hata hivyo, mganga utimizaji wajibu wake wakati yeye ndiye anahitaji uponyaji au mwongozo. Baba, nisaidie baba. Nakuhitaji baba. Kalunga, Mungu wa mauti, sikia ombi langu. Kalunga, Mungu wa mauti, njoo kwangu. Kalunga, Mungu wa mauti. Kalunga, Mungu wa mauti, mlinzi wa pazia ya ulimwengu wa walio hai na wafu. Jina langu ni Zao, mganga wa Amandla.
Na kwa nini Zao, mganga wa Amandla, umeniita kwenye ulimwengu wa walio hai? Inasemekana kwamba kuna roho kuu watatu ambao wamekukana. Na ikiwa mganga anaweza kuvuka pazia lako, baada ya kuchunga roho hizi huku mauti yakiwaandama, neema kubwa kwa mauti, utajiri wa kweli uliotolewa. Naijua hadithi hiyo. Na niambie kijana, ni utajiri gani unaotafuta? Baba yangu, ugonjwa ulimsumbua. Umechukua roho yake nami nimekuja hapa kuidai. Ninatafuta kurudi kwa baba yangu kwa kupeana roho hizi. Lakini wale wanaoshindwa, neema ya Kalunga itajua. Najua kile kilicho hatarini. Lakini je, wewe kwa kweli? Ninachoona mbele yangu ni mvulana. Mvulana aliyekata tamaa na anaeleta dua la kukata tamaa. Mimi ni mganga, mtoto wa baba yangu akiwa amezishika barakoa zake, anaezijua desturi zake. Ninaweza kufaninia Kalunga. Najua naweza. Maneno huwa mepesi sana ya kipimo dhidi ya nguvu za kitendo, lakini una roho, hapo ni kweli. Twende mashariki, labda hapo unaweza kunithibitishia kuwa unastahili kazi kama hiyo. Nitakuonyesha ustahili wangu. Nitakuonyesha neema ya mwizi. Miliki barakoa yenye nguvu. Ninatumia barakoa hii kuelekeza nguvu zangu. Ni barakoa ya mwezi. Baba alinifundisha desturi. Zina mtiririko laini, maelewano yaliyojaa nia njema. Tuendelee. Ustadi wako unanivutia, lakini bado haukufanyi kuwa kiumbe kisichoweza kufa kijana. Umejeruhiwa, lazima upone. Niko sawa. Swara anayechechemea hawezi kumshinda simba. Huenda unasema ukweli. Sawa, nitapona. Nimeona roho nyingi, lakini kamwe si kwa kutokuwa na utulivu hivi. Sasa unatembea na uwepo wa mauti kando yako. Na roho hizi zinasalia hapa, haziko tayari kuachilia. Unawafanyia huduma kwa kutekeleza majukumu yako na kuwapa amani, mganga.
Ah, lango lililofungwa. Haijalishi, lazima kuwe na ufunguo karibu. Nitakuonyesha nguvu ya jua. Barakoa yenye nguvu, bila shaka, historia yenye nguvu. Barakoa ya jua. Baba alionyesha kwamba kuitumia ni kudhibiti upendo mkali sana. Moto mkali wa nia njema. Baba yako alikufundisha vizuri. Unaona mimi si kijana tu, eh? Wakati utafumbua ukweli. Jua, mwezi, lazima nikubali ngoma. Uloji ni asili ya kiroho inayokaa ndani ya kila mtu na kila kitu. Kupitia kujitambua kama mganga, inaweza kuongeza nguvu yako ya ndani. Wakati utakapofika, tumia nguvu hii. Uibadilishe kulingana na mapenzi yako. Kupitia uloji zao, unaweza kuwa na nguvu na kasi zaidi kuliko hapo awali. Hapo sasa, ufunguo. Ah, nashindwa kuifikia.
kwenda kwa ghadhabu, mganga. Ghadhabu na neema. Barakoa ya jua na mwezi. Baba alikuwa akisema, jua na mwezi havipingani kamwe. Wanafanya kazi kwa kusudi moja. Usiwahi kuweka mmoja juu ya mwingine. Ni uwiano. Kama uhai na kifo. Sanamu ya Griot inayoelea. Unahisi hivyo pia? Nguvu hiyo? Ndio. Si hisia ya wasiwasi au ya hofu. Ni ya msukumo. Inatuliza. Ninataka kukaribia lakini sina uhakika. Ikaribie, Zao. Amsha nguvu yake. Mvulana huyo alisimama mbele ya kiumbe alichokifahamu, lakini kilikuwa bado kigeni. Hatimaye yamekuwa. Sasa tuende langoni. Zao, nimeona ya kutosha. Nitasafiri na wewe, mganga. Hii ndiyo njia ya kwenda Ikakaramba. Nyumbani mwa roho mkuu wa angani. Tutakwenda. Nikikuletea roho mkuu, utanirudishia baba yangu, sio? Halitakuwa jambo rahisi hili, mganga. Waliokutangulia wamejaribu na wameshindwa. Basi sitashindwa. Njoo, tunapoteza muda tukisimama hapa. Fika Ikakaramba. Fika kwa roho mkuu.
msichana na sauti ya kutetemeka. Mpe muda, mwache amalize wimbo wake. Siwezi kungoja. We, songa tafadhali. Nimesema usonge. Hatua kizuizi kingine, kizuizi kingine. Si malango, roho, msichana, na sasa daraja hili la kijinga. Sikutarajia haya. Nini? Mganga kushindwa na daraja. Haijanishinda. Limekushinda. Umekosa umakinifu. Tangu tulipoanza, umekuwa ukizingatia sana kudai kile unachohisi ni chako hivi kwamba umejidharau. Kuwadharau wengine na safari yenyewe. Nini? Si kweli, ninamfanyia hivi baba yangu. Kukimbia ovyo, kumshtua msichana mdogo, kuihatarisha maisha yake na yako? Unamfanyia baba yako hivi? Je, ungependa kufuata njia hii? Ifuate kwa heshima. Msichana huyo aliyejuu kando ya daraja, alikuwa akiita kitu angani. Anaweza kujua kuhusu roho mkuu tunayemtafuta. Labda, lakini kwanza, lazima utafute njia ya kufikia sehemu ya juu. Ninajua alama hii. Ukuu. Ukuu. Wapumbavu wanaikimbiza lakini mashujaa hupatikana nayo. Ishara kama hiyo inafanya nini hapa? Kuna wakati nilimuona baba yangu akichora alama hiyo hiyo. Lazima iwe nje ya mganga. Changamoto ya aina fulani. Si kila changamoto inahitaji mpinzani. Tuendelee na safari yetu. Tuna mengi ya kufanya. Hapana, hapana, hauelewi. Zaidi ya hapo kuna nguvu. Ninaweza kuihisi. Moja ambayo sisi tu ndio tunaweza kuitumia. Ninachohitaji kufanya tu ni kupitia. Kuthibitisha dhamani yangu kama mganga. Uamuzi ni wako kama kawaida. Ikiwa unaamini unaweza, basi ni lazima. Lakini uwe mwangalifu.
Nimeona hii awali. Kipambo cha mganga. Ona jinsi ilivyo nyeti, ina nguvu pia. Ndio, una bahati zao. Nguvu hii ikiwa kwenye mikono ya mtu asiyefaa itakuwa mbaya. Leo nimepata mwenyeji mwenye matumaini. Wewe ni mganga wa Kenzera. Tumia nguvu hii kulingana na vile wengine wangetaka. Kwa wema, kwa ukuu. Hizo za kwanza za ugonjwa, Zao hakuwahi kumwacha baba yake. Ulidhani kweli kwamba daraja lingenishinda? Ndio, nilidhani hivyo. Inaonyesha kiwango cha imani yako kwangu. Ndio, inaonyesha hivyo. Wajanja waliopotoshwa na hali yao ya kudumu. Wameacha asili yao ya mzaha wakakumbatia utani. Usiwadharau Zao. Yombos, usiwatilie maanani. Hawatakukosea au kukudhuru. Kwa kweli, ni watu wazuri. Shauku yao moja ni kutunza. Wanawahuisha na kuwakaribisha wengine. Wanawasaidia. Njoo, chukua muda. Msafiri lazima apumzike ili ajue ardhi imesonga.
sanamu hiyo inaonekana kama barakoa za jua na mwezi. Nimeanza kuhisi tofauti. Hadithi ya Bamba. Hadithi inayotusimulia kuhusu ujasiri wake. Zamani, vijiji vilivyozunguka Ikakaramba vilikabiliwa na mafuriko makali. Ni Bamba, mganga mchanga ambaye alizima hasira ya maji. Bamba alichukua jiwe dogo, akalijaza nguvu ya mwezi. Na akalirusha jiwe hilo kutoka kilele cha mlima wakati maji yalikuwa yamekasirika sana. Nguvu ya mtupu wake ilikuwa kubwa sana, haraka sana. Hivi kwamba ikagandisha maji ili wawezesha watu kuondoka salama na kuhamia mbali na hatari. Sasa haya madhabahu ya mganga yananuia kukuingiza nguvu za mtangulizi wako, jiwe la Bamba. Unacheka nini? Samahani, jiwe la Bamba. Hilo ndilo jina lake la kweli? Hizi ni hadithi za mababu. Alijitolea mhanga na watu hapa walifurahia dhabihu zake. Yaani, kwa kutupa jiwe? Alipewa madhabahu kwa sababu ya kufanya hivi? Matukio yake yamewekwa kwenye barakoa unazobeba. Tumia mafundisho haya vizuri.
Kalunga, je, waganga wote upewa madhabahu? Hapana. Vitendo vya nganga vinatumika kuamua nani hupewa na nani hapewi. Yaliyomzunguka mvulana yaliporomoka na kutiririka atakavyo. Baba yangu atapewa madhabahu, nami pia. Nitakapomrudisha watasimulia hadithi yetu. Hadithi yetu nitakuonyesha. Zingatia mambo ya sasa, Zao. Ninayazingatia. Ninajua cha kufanya. Rudi kwenye sehemu ya juu ya ardhi na umtafute msichana huyu wa Ikakaramba.
juu ya daraja lililovunjika Zao. Tafadhali, usianguke tena. Inashangaza kuona mkaaji wa Ikakaramba. Dhoruba zilipokuwa kali, wengi walikimbia au mabaya zaidi kuwakumba. Msichana huyu anafanya nini hapa peke yake? Anamuita nani? Maswali yote msichana huyu atayajibu. Kabla wakati huo, unapaswa kufikiria kumomba msamaha. Ulimshtua Zao. Una deni lake angalau moja. Mlambo wa pole wa Basenji una nguvu kuliko kuuma kwake kwenye kiburi. Ah, sawa. Naelewa.
Viumbe vya ajabu sana, vichanga moyoni, labda kidogo vina ujinga, lakini wana nia njema. Ninawapenda. Ni vizuri kuwa na viumbe hapa ambao hawajaribu kuniumiza. Inahitaji nguvu ambayo bado hauna. Za konga mato. Baba alipoenda kuvua samaki, alikuwa akisema kwamba usipowalisha baadhi ya samaki uliowavua, we, shida itatokea. Vivunja boti. Vivunja boti. Vivunja boti.
sema zao. Najua unampenda sana baba yako. Ndio. Lakini niambie kuhusu mama yako. Alikuwa nani? Tunapaswa kuendelea kuzingatia. Endelea kumtafuta msichana wa Ikakaramba. Hilo lilikuwa jukumu lake, kusudi lake, kuponya roho hao wanaotangatanga ambao wameharibiwa na uharibifu wao wenyewe. Zao, angalia. Ndiye yule. We, hujambo?